wataanza tena naambiwa gavana anavalishwa nguo ya kukata keki. Valisha wewe, valisha gavana nguo ya kukata keki tafadhali. Hata ongea ni nguo tumvalishe tu. Gavana anavalishwa nguo ya kukata keki, acha valishwe alafu akate. Wazee wetu wanamvalisha nguo ya kukata keki alafu wakate na baba, wanavalisha mpaka baba. Asante sana. Wanavalishwa nguo rasmi ya kukata keki. Mzee anza kuvalisha nguo tafadhali, valisha nguo. Basi tutaa veke anga na bomo rovelioro huko veke ange kiagera. Kulikuwa na zawadi ya baba pia, avalishwe alafu tukate keki tumalize, tulete kikosi cha ODM. Donabagi, you should be ready like now. Prince Ida ako wewe, ataletwa na Donabagi, Prince Ida. Haya haya, keki, baba akivalishwa tu tukate keki straight, alafu abanyankozo waimbe, ndio tulete Prince Ida. Endelea, endelea basi. DJ wekea hawa kina nani sajuru. Kasilin, kasilin.